Sasa subiri, Qur'ani inaongea Waislamu, msije nyinyi siku ya kiyama mkasema hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu, alafu wanataka Wayahudi na Manasara. Wanatoka wahadhiri wa Kiislamu hapa, wanakuambia toka hao wote hao walikuwa manabii. Kwa hiyo hata Wayahudi wote, yaani kama walikuwa Waislamu, Wayahudi wote walikuwa Waislamu, Manasara wote walikuwa Waislamu. Hizo akili gani hizo? Hizo akili gani? Uislamu umeanza mwaka 610, mwanzilishi wake ni Muhammad. Na ndio maana ni wafundishe, ukiwaambia Waislamu, Uislamu ulikuja kueneza utumwa. Wanakuambia hapana, wakati biashara ya utumwa inafanyika, Uislamu ulikuwa haupo. Kumbe Uislamu ukiongelewa kwenye utumwa, unasema haupo. Nje hapo, wanasema watu wote walikuwa Waislamu. Kwa hiyo nimekujibu, watu wa Antiokia walijua neno Kristo lina wokovu, sio tena. Nina basi na Biblia siongezi kitu. Ninayo ya kusema hapa, lakini kanuni hainiruhusu. Walimu wamekusha kitu na kuchapika kwa mtikiti kwa kila mtu kuendelea. Sallallahu alaihi Muhammad. Kwanza mwalimu ametumia dakika sana na kwanza. Kwa hivyo tuendelee kuchunga. La pili, tunaomba hapa kwa watu ambao wanasikiliza, walio ndani ya ukumbi. Wanasema tunaomba tupatiwe nafasi kwa sisi wasikilizaji kuuliza swali kwa walimu au kutoa mchango katika mada husika kabla ya kuingia kwenye mada ya pili au mada ya pili. Ili niombe tutajaribu kuuliza walimu, tukubaliana basi nitawaambia kama ndio ama hapana, kwa sababu ya kuchunga inshallah kuvumilia wasikilizaji. Na wale ambao wanatufuatilia pia kupitia mitandao ya kijamii, tunaendelea kuwakumbusha kwa mara mwisho. Hivi sasa ni saa 7. Tuko hapo pengine mpaka saa 9, naweza kutatuana. Sasa kasoro. Tuko wapi? Barati wapi? Maana yake Madoto. Wewe uliza Madoto wapi? Panda gari hapo Goma au kama unatoka Masese, shukia Madoto. Uliza Madoto sio gani utaelekezwa Mwembe Chai. Tokea huko shukia Madoto. Uliza bana hapa nataka Simba wewe utaonyeshwa. Kuna sherehe na kuna ukumbi mkubwa, ukumbi wa kisasa, ukumbi wa aina yake, ndio ukumbi wa ghorofa chini na juu. Kwa hivyo utakuja ukiingia hapa hapo. Utaona live na baadaye utakuwa na dua hapa, dua ya kufunga, lakini pia dua kujiombea wenyewe walioko ndani ya kuombea nchi yetu pamoja na viongozi wetu mbalimbali. Kwa hivyo shaba unaomba bila kuchelewa, nairudisha microphone hii kwa mwenyekiti mwenza. Tunahitaji apatikane mwalimu dakika 3, naomba tusingatie muda. Aulize swali, mwalimu upande wa Uislamu aje kujibu swali hilo. Swali kutokana na mada ya kwanza. Karibu. Haleluya. Asante mwenyekiti mwenzangu. Wale wote ambao wanatufuatilia katika mitandao mbali online TVs. Wakati sasa ninakukaribisha mchungaji Joseph Ali Chikalo kwa ajili ya kuuliza swali. Karibu sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali langu linatoka kwenye Qur'ani sura ya Al-Baqara sura ya 2 kwenye rangi ya manjano aya ya 62. Sura ya 2 aya ya 62. Maana Qur'ani hawatafsiri Sura ya Al-Baqara, sura ya Al-Baqara sura ya 2. Sura ya 60, sura ya 2 aya ya 62. aya ya 62. Ndio. Inasema hivi, Haraka kidogo maana ina dakika 3. sawa. Anasema katika walioamini mitume ya zamani huko. Walioamini mitume ya zamani, waliamini mitume ya zamani Na Mayahudi na Wakristo na Wasabato. Wayahudi, Wakristo na Wasabato. Na Wasabato. Wasabato. Subiri kidogo, subiri. Walioamini mitume ya zamani kabla ya Muhammad. Ulikuwa na mitume ya zamani, mada yetu